Alright, niko wazo kwa Makamba. Mimi kama shabiki wa Manchester United ndo naamka muda huu. Kichonileta hapa ni kuwatangazia ile master yetu na sebule inayopangishwa. This is the interest. Umeona eh? Hii ndo getini hapa, muonekano wake wa nje uko hivyo. Then kiingia hapa kuna parking space hapa ya gari kama 3-4 flani hivi, safi kabisa. Apartment flani hivi simple alafu kishua zaidi. Eh bana, hii apartment iko wazo kwa Makamba. Wazo kwa Makamba msiopafahamu, unakuja mpaka mataa yale ya njia panda ya wazo, unapandisha kama unaenda kiwandani, ila ufiki kiwandani pale juu. Kuna kanisa fan la KKT wazo lipo upande wa kulia. Upande wa kushoto wake sasa ndo unadumbukia kushoto. Ukidumbukia chini huko ndo wazo kwa Makamba. Kwa kule juu ukiwa ndani ufiki. So hii ndo apartment yetu na this is display yake ya nje. Maona bana. Kuna luku pale, kila mtu na luku yake. Ziko kama 4 hivi lakini moja ndo iko wazi kwa sasa. Wengi mlipiga simu, nilipost juzi kati fulani. Nikawa naambia imechukuliwa au wherever, ni kwamba tu ufunguo ulikuwa bado hujafika. Sasa hivi funguo umeshafika, mpangaji aliyetoka alikuwa hajaacha funguo. Kwa funguo umeshafika, nyumba ndio hiyo bado ipo. Nyumba in details ni master na sebule tu. Haina jiko. Ila uani kule kuna sehemu ambayo nitaenda nitawaonyesha, unaweza kujipikisha nini shemeji nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ndio parking yetu, huu ndio muonekano wetu wa nje. Nimesimama hapo ili niwaelezee kidogo. Huyu mwamba hapa mwenye picha ya gari amepaki mwanzoni, ilibidi apaki kule. Kwa hiyo sio kwaona parking hamna. Tunaenda ndani. Ingia hapa na taa na corridor. As I told you, zipo 1, 2, 3, 4 ila yetu ni hapa. Ona, this one. Kwa ukiingia pale mlangoni, this ndo ambayo ipo sokoni, ndo bei yake ndo 1,150,000 kodi kuanzia miezi mitatu fresh tu. Mwenye nyumba mzungu anaga mambo ya Kiswahili, ategemei sana kodi kuendesha maisha yake. Ila amekuja kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzake, especially mabachelor wanaoanza maisha, waliomaliza vyuo, walioajiriwa juzi kati tu hivyo. Kwa hiyo hii ndio sitting room. Umeona eh? Sitting room ni kubwa kabisa. Yaani kwa bachelor ambaye hajaoa na ana mambo mengi. Yaani ni sitting room kubwa kwa ujumla. Alafu kingine vile vile kuna watu wako wananiuliza nikiwa nimeoa siwezi kukaa. Eh bwana, hii ni master na sebule. Kama umeoa unaona inakutosha, njoo ukae. Hata kama utakaa na ukoo wako mzima, kama umeona inakutosha, njoo ukae. Si hatujamlimiti mtu kwamba atakayekaa awe ni mtu ambaye hajaoa tu, hapana. Wewe ukimuona inakutosha kukaa na ukoo wako, njoo ukae. This is master bedroom. Sasa umeona, this is master. Vyumba vina feni safi, curtains za mapazia tayari, mwenye nyumba kaziweka zile, uruhusiwi kuamba nazo. Ukiama unamwachia mwenzako, akija anachoteka pazia zake tu. As you see, madisha wote ndio alivyo, umeona. Alafu kitu kingine, mwenye nyumba amewaekea zile, nitaonyesha kwa kule nje. Kwa feni ndio hizo, hii ndio master bedroom. Maona bana eh. Hiki ndio choo chake. Hiki ndio choo chake, choo cha master. Kuna shower yake safi kabisa. Maona bana. Sehemu fulani ya kujishosho na this is Tanzania real estate role model, dalali mwanamke. Tumetoka hapo. Hapa kuna sehemu ya kuweka taulo nini vipi na vitu kama hivyo. Hii ndo master yetu Kinyamwezi kabisa, unajua eh. Kija hapo kwenye sitting room yako safi. Tia hapo mambo yetu. Unaona? Then nadhani nitoke tu. Luku inajitegemea. Luku inajitegemea, kabla sijasahau, ina luku yake inajitegemea. Sijui bibi aliyetoka ameika wapi, lakini luku inajitegemea. Kila mtu anajitegemea umeme wake, kwa anatafuta luku alipoiweka. This na hii corridor, ule ni mlango ambao unaweza kutokea kule, katokea uani. Kwa kule nyuma utaona, sasa hivi sitapitia kule, nitarudi kupitia mlango huu nilioingilia. Kwa ukitoka hapa unarudi nje. Huu ni mlango ambao nilitokea, niliingilia. Kwa hiyo nitakuja hivi pa. Sasa nawapeleka nyuma sasa. Umeona? Kwa hiyo hii parking yote hii, sema hii picha ya gari ndio imepaki mwanzoni, lakini parking yote, kuna bomba hapo kama unataka kuosha gari na vitu kama hivyo. Umeona?
hapa na kuzungusha uwani hapa kuna nilikwambia kama shemeji yetu nini anaweza akaja akajipikilisha wewe mwenyewe kama mama wako fanya mambo unafanya mambo fresh it unaona hivi ndio uwani kwetu mama kwa hiyo hapa unaweza ukakaa ukapika pika ukafanya nini au weekend unataka kufua kila kitu bomba lile sink lile kamba za kuanika nguo hizi hapa alafu nilisema mwenye nyumba amewekea vitu kama vile umeona vile kwa hiyo ukija na kaungo kako unapachika tu hataki mtu atoboe toboe sana nyumba kwa ameshawarahisishia maisha unaona bwana ile mlango nilosema mwingine kutokea uani ndio huu kwa ukija hapo unafua unaanika alafu kama una ndugu wengine au washikaji ambao waeleweki choo chako cha ndani hujawaamini sana kuna choo cha nje huko cha public hichi hii ni public toilet ambayo wapangaji wote wanne wenye wageni wenu mnakuja kushare umeona hii choo hiki choo hadhi yake ilivyo ndio choo chenu cha master Sinza huko umeona bwana hiyo hichi na master Sinza ukubwa wake ndio huu chumba cha master kwa hiyo choo ndio hicho then kija hivi tuanze hapa nilikwambia ndio unaweza kufua au kupika wherever unavyojisikia wazo kwa makamba master na sebule kodi ni 150,000 bando kabisa la bando la simu yani kodi sikana na sana bando la simu umeona parking hiyo mwamba tu huyu hapa na USD yake na mshindo kuna nio kutanua kupaki mbele kwa hiyo nikirudi hivi nataka nimalize video yangu as I told you this is muonekano wake umeona kama huyu hapa nilikuwa namaanisha kama ukija na dishi lako unachomeka tu chuma hizi zipo tayari umeona this ona bana kwa hiyo ngoma nzima ndio hiyo hapa nje ndio kitoka this one maji hapo ya bomba Dawasco mimi naomba tu mzidi kusubscribe YouTube channel yangu kwenye highlights zangu hapo utaona kuna icon ya YouTube just bonyeza hapo itakupeleka YouTube na subscribe vile vile ili uweze kuona vitu vizuri kama hivi ambavyo nakuwa na post vile vile msiache kuifollow account yangu ya Dali Mwanamke Projects ilikuwa inaanza tarehe 25 mwezi huu mradi wa Bagamoyo Fukayosi lakini nimepeleka mbele kidogo baada ya kuna baadhi ya details zangu fulani kutoka wizarani zilikuwa sijakamilika za upimaji kwa hiyo nategemea kwenye tarehe 7 hivi mwezi wa pili nitaanza kwa hiyo just turn on notification follow vile vile account hiyo ya Dali Mwanamke Project hapo juu kwenye video hii utaona kuna pay partnership kwa hiyo bonyeza hiyo partnership ya Dali Mwanamke Project follow your account nitakuwa nagawa viwanja kwa bei ya milioni 1.5 viwanja vya square meter 400 vilivyopimwa vyenye beacon safi kabisa surveyed plots na maanisha umeelewa kwa hiyo just follow your account then turn on notification soon naenda kuanza Bagamoyo Fukayosi project city of Fukayosi safi kabisa lami viwanja kwa hiyo mimi nadhani just end my video nipende tu kuwapongeza mashabiki wote wa Manchester kwa ushindi mnono wa jana yeah Asanteni sana na niwatakie kazi njema.